msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustini Kamugisha, paroko parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 21 mwezi wa 8 wazo letu. Unapotaka kufanikiwa usijilinganishe na wengine. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 20 mstari wa 12. Kisho wamefanya kazi saa moja tu, na umewatendea sawa na sisi tuliovumilia taabu mchana kutwa. Ndugu msikilizaji, kuna aliyesali hivi: Mungu, kama auwezi kunifanya mwembamba, mfanye rafiki yangu asionekane mnene. Huu ni usuda. Usuda unaunganishwa na kujilinganisha na wengine. Ambapo hakuna kujilinganisha na wengine, hakuna usuda, alisema mwanafalsafa wa Uingereza Sir Francis Bacon. Tunasoma hivi katika Biblia: au wa mwisho wamefanya kazi saa moja tu, na umewatendea sawa na sisi tuliovumilia taabu mchana kutwa. Mathayo sura 20 mstari wa 12. Waliopokea dinari moja walilalamika baada ya kujilinganisha na wengine ambao walifanya kazi masaa machache sana. Yesu anaikataa picha ya Mungu anayelipa kutokana na mastahili ya binadamu tu. Mathayo sura 20 mstari wa 15 tunasoma maneno haya: si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo. Wale waliolipwa mwishoni walikuwa kitazama tu, wakati wale waliofanya kazi kidogo walipokuwa wakilipwa kiasi sawa. Yesu anabainisha tabia ya waandishi na mafarisayo waliokuwa kimnungunikia kwa sababu ya ukarimu wake kwa wadhambi na watoza ushuru. Mfasi mzuri ni kama mtoto ambaye adai haki yoyote isipokuwa anasubiri zawadi za Mungu kwa matarajio hai. Malalamiko ya wafanyakazi si kwamba walipunjwa katika kulipwa iliyokuwa haki yao, bali kwamba wengine walipokea kikubwa kuliko walivyostahili. Kwa vile wenye usuda wanaumia sana wengine wanapofanikiwa. Kwa yule anayekuzidi kipo kishawishi cha kumchukia, na yule unayemzidi kipo kishawishi cha kumdharau. Kama ukijilinganisha na wengine, unaweza kuwa na majivuno sana na hasira kali. Kwa vyote patakuwepo mtu mkubwa zaidi yako au mdogo zaidi yako. Tafakari na kujioji. Kujilinganisha na wengine kunazaa nini? Je, kuna kujilinganisha na wengine chanya? Sara ya mtu juu ya kufanywa mwembamba inabainisha nini? Tusari na kuomba. Yesu, tusaidie tujue kuwa binadamu atulingani, lakini Mungu ni mwema. Utuepushe na kilema cha usuda. Utusaidie tuwe na wivu chanya wa kuleta maendeleo. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustini Kamugisha, paroko parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari. Unapotaka kufanikiwa usijilinganishe na wengine. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.